Faccio la mia idea, sono così, torno a guardare. Ciao. Nice meeting. Ci vediamo in un momento. Ci vediamo in un momento. Vediamo a piteni, piteni. Caimuni. Ah, habari za hapa, babu mwache. Za hapa ni nzuri. Ni wewe ukona. Lakini nikiangalia hapa, naona una matatizo. Hebu weka kingilio hapa kwanza. Hebu leteni habari za huyu mama hapa. Dunia hii, hii dunia. Sijalijua mama. Wewe mama, umeletwa hapa na matatizo ya kijana wako. Ni kweli. Tena naambiwa hapa anasumbuliwa akili, anahangaishwa akili na mke wake. Tena amemkalia umewe hasa. Amemkalia na amemviringa. Huyu mke anafanya mambo makubwa tu nyumbani, cha ambayo hayasemeki. Ni kweli au si kweli haya? Ni kweli, mi mwenyewe niliyaona hivi hivi na macho. Huyu mwanamke amemfanya nini mwanangu? Amempa kitu gani jamani? Halo Maya. Mama, shikamo. Marhaba mwanangu. Habari za huko? Salama mama, sijui za huko. Sikiza mama. Nishaongea na Jona, ashakubali kutulipa. Usile story ile kiwanja. Wewe fanya bidii utafute hicho kiwanja, kiwanja tuingie nyumba. Hata sitii wasiwasi mwanangu. Viwanja vitele huko. Fanya uje naye apate kuchagua. Sawa, mimi nitafanya bidii nije naye ili kununua mjengo huo nyumba kabla hajabadilisha mawazo. Fanya bidii mwanangu. Wacha mimi nami nianze kupika. Mimi natoka kunini. Ah, mama utausikiani. Maki nyumba kikishajengewa atatuletea jiko la stima. Itakuwa kuna tena stima za kutafuta kuni. Sawa mama. Haya mwanangu. Ngojeni. Mtoto wako kusema naye anaingia na huku anatoka upande wa pili. Lakini bibi yako akisema ndio maneno yanazingatiwa, maneno yanapendwa, maneno yanadawa. Kwa sababu nini? Amefungiwa. Na mpaka tufungue. Tukimfungua fanye bidii sana. Bidii. Tena angalia. Haya naambie babu. Ana kitu atafanywa. Hichi kitu kikifanyika utastaajabu ya hiyo itakuwa tule. Basi. Basi. Sawa sawa. Mama. Hapa kwa kwa mbuzi. Kukugulia mama. Kukugume. Kukugulia wanayo wa wiki. Sawa. Kukumaupe. Kukumiyushi mwanamke. Kwa sababu yote ya huyu bibi. Mkali. Sana na imemzidi nguvu. Unamchoma na imemzidi nguvu sasa mpaka tufungue. Tukimfungua sasa nikitafuta hawa mbuzi, kuku na ile ada yako wewe yote pamoja ni gharama pesa ngapi? Ada
na kila kitu nimeshirini. Basi asante. Mimi nitakwenda mjini kwenda kupata hizo pesa. Sawa. Babu asante. Wacha niende. Ufanye hima. Ufanye bidii. Sawa, nimesikia babu. Asante babu Machupa. Thank you.
won't be able to. So much. I still love you. We sacrificed a lot to make it your man.
Nimekwambia tu kuna emergency imetokea. Wacha niende ni sort alafu tuendelee na plan zetu. What's wrong with that? What emergency? You know what you're saying is not true. I'm being very fair. Only Lata, you know what really is on the board. Nimekwambia wacha niende ni na hii emergency first and then tuendelee na plan zetu. What's wrong with that? I want you to tell me in clear terms. Project eco ama haiko? No. No. I do not operate like that, Maya. And you know it so well. You do not give me ultimatums. At all. Huh? Sasa, tuna deal na emergency kwanza, then plan zengine baadaye, period. Mashamba tupate angalau pesa ya kula tu. Tulia. Sawa. Mimi nimekuambia leo vile mama anasema. Yes, kwa kula nini leo? Najua kitu. Ni nani atakenda zitoa? Sikii. Mimi hapa kijijini naogopa kushirika na kila mtu. Naweza onekana huko alafu mtu akanishuku akaenda akasema ngani nikashika. Wewe una wasiwasi. Mtu atakutambua yuko kujuaje wewe unakuja kwangu kuja kipindi. Ama nani yajua kama ufanyao masanga au ukakimbia kwenye huko. Wewe una wasiwasi. Lakini sasa mimi nimejua hapo. Wewe nenda alafu mimi nitakuja tutoe hizo pesa na nini. Nije na wewe tuandamane tukatoe hizo pesa.
wewe usiwe na wasiwasi. Mimi wote niende kubarua vyangu nilikutumia hapa sote tukasikiza zake. Zikisha tu mwezo pesa ya simu tutakuja kuchukua poa. Usifanye wasiwasi. Lakini una uhakika hizo pesa zitatumwa. Maana yake kama kukupa pesa wewe ushamalizia kazi ingekuwa kukupa pesa zako. Lakini ile kukupa pesa kidogo kidogo ama inakusaidia. Ah, amsaidia nani? Hanisaidii. Hiyo ilikuwa ni biashara. Na biashara yake nimeifanya nikaimaliza. Kwa hiyo hiyo kazi lazima nilipe pesa yangu mimi. Hata yenyewe imeisha sasa hivi hatuna lolote. Sasa yule mama lazima leo anipe pesa ili tupatie pesa tupate kutumia hapa nyumbani. Haya basi mimi naenda akikutumia ukanipigie. Changanya baba, ni muhimu wafanyiwe manake hii ni mtego. Hii ni mtego ambao uko hapa wafanye. Usiende baba kwanza mpaka nitukuko kwa mtaalamu. Sawa? Kama sawa kwa takai. Mtaalamu ananiambia atakuwa na 20,000 ya mambo yote ya kununua vitu tutakapokuwa na ada yake. 20,000 tu baba. Mama leo utaisha. Kwa hivyo atakaye 20,000 sio? Naam, na amenambia atafanya mambo na huyo mkeo atakuwa hana sauti. Sauti yake itakuwa chini. Sawa baba. Ah. Hizo ni 20,000 na tano. Aha. 20,000 ni za hiyo shughuli na 5,000 ni zako za mambo madogo madogo. Asante mwanangu. Asante mshukuru. Sawa, acha basi tuende kusimulia. Sawa baba. Utajuta? Sawa. Mama, hiyo ndio unaponiachia hiyo. Sasa mama, nenda kasimulia. Alafu utanifahamisha. Ni sawa, nitafanya bidii zangu zote. Maana yake yule mtaalamu ni mtu anayetambulikana sana kule kijijini. Na kitu kingine mwanangu, hiyo na kusisitiza tena sana. Usiende kule. Katu usiende. Sawa? Kwenda kujenga huko kwa kinafasi. Mwanangu. Ma. Na. Ah, nashukuru. Ah, vema vizuri. Ah, nilichokuleta huko jamani mpaka nyumbani hujafika. Eh, na wala sitofika. Ni dharura ndio ilinileta. Hata hivi narudi huko kwa kijijini. Sawa? Kwenda unisindikize mwanangu. Baba nyumbani huko. Nash. Ni jambo la dharura sana limetokea kule kijijini. Ndio kaniona nikajambia na kurudi. Usione vibaya lakini mama. Sasa mimi nashangaa dharura. Nashangaa kama mimi sifai kujua jamani. Ah, kwa nini ufai kujua? Wafaa sana kujua mama. Lakini dharura yenyewe ni kesi ya mashamba yuko kijijini. Na unajua kesi ya mashamba vile ilivyo na uzito. Sasa ni lazima tuyashughulikie haya ili kwamba jo apate mahali shamba. Hala anapaita paki. Hmm. Ile sio wazo baya. Kwa sababu pia sisi tulikuwa tumepanga tunafai tukijijini, tukanunue kiwanja tujenge nyumba. Mama, mimi ningekusihi muache kwanza hayo. Tuashughulikie haya leo usome ili tupate kumaliza. Kisha basi amweza kufanya hao yenu. Sawa? Haya, safari njema. Haya, asante. Baki salama. Ah, salimia. Kwele hata sikumbuki kabisa chini kuyasema, lakini hizo ni ishu zake, wacha ende kazi sote. Leo kuna mambo mengine mimi hata huwa sitakuwa najua. Kama yeye kwake ni muhimu, basi wacha kazi sote mwenyewe. Ni kwa sababu najaribu kuangalia hizo dharura za kwenu na hii ishu yetu ya connectivity. What do you mean? Are you trying to question my judgment? I'm just wondering. What? Kuna lipi la kushangaa? Nimekuambia kuna mambo bwana, simple.
Wajua tatizo lako wewe Maya ni kwamba unapenda kuleta issues ambazo hazipo. I'm just trying to wonder, I'm just trying to see the connection between the rule ya kwenu na hizi issues zetu. Kwa sababu sisi tumepanga vizuri. Nishampigia mama, confirm kuwa viwanja vipi. Sasa una expect ni mwambie nini? So hii dharura yenu itakuwaje vipi kila kitu chetu kikiweke kando kwa kuwa kumetokea dharura? So that means anything that happens on the side of your family ipatiwe kipaumbele, musort out issues zenu ndio hao wengine maisha yaendelee. Haya mambo mnabaki sawa. Ubaya wako wewe wapenda tuzozane kila wakati. Ndio mambo ambayo hayana maana yoyote. Nimesema issues za familia yetu kwanza tutazisort. Since kwenu kumetokea dharura, sitaki semekane o, sijui nini, hakutu kusort kwa sababu Maya alikataa. Nenda kasort kwenu. Wacha mimi niende kijijini, nikaangalie hivyo viwanja. Nikishakipenda, nitakwambia ni kipi uje ukijipime. Sawa? No. Sasa Maya, you don't give me ultimatum. And I'm not giving you ultimatum. Jo, you leave me no choice. So wewe kwenu ni muhimu, wacha na mimi nikasort kwetu. There is nothing to think about. I'm calling. I said I'll think about it. Okay. Tutaona na kijiji. Yeshiri. Eh, wenyewe tuko. Piteni karibu. Habari za hapa mzee Mwachupa. Hata hivyo unavoniona nimetoka mjini na nimefulilizia huku huku kwako moja kwa moja. Manake hao nilioyaona huko ya mwele ya Mwenyezi Mungu. Sasa umeniamini, umenikubali. Nalikuambia mwanawe amepelekwa pangoni. Yule bibi usiku ana vitu kuchungu zima simuone vile. Nakwambia, vitu za kazi vyote viko tayari, ndio basi ni kutoa zile pesa. Kama pesa niko nazo. Tete, mama, kazi ya kutikamu. Na leo, tunala kabisa kwa uzito wa kazi hii. Lakini bila shaka, kesho, uje uchukue dawa, ukamwage mkono mbali kwa mwanani. Anafuta kujania pia. Ushamwona kukwa kideri? Basi kwa kideri maisha yake kama ujaona atakuonyesha. Na hivi ndivyo ambavyo atakuwa kwanza mwanae. Atakuwa au hana la kusema na hatosema kabisa. Alafu naye mume naye ataanza kuwika. Atawika asubuhi na jioni atawika. Alafu atakuja nipa mkono. Asante. Sawa. Ndio asante. Kwa sababu mwanao alikuwa yuende na maji. Basi hata hivyo ati aenda mjengea nyumba huyo nani na Maya huko kwao. Mimi nasikia uchungu. Uchungu sana. Wasiwasi mama wewe nenda katulie. Kuna mabadiliko mapya sasa hivi. Sawa. Sasa nije kama wakati gani hapo kesho majaliwa? Sawa. Tuombe Mungu basi. Si sawa? Sawa, mzee Mwachupa. Nimesahau. Hebu nipe.
Sasa fanya hivi. Hala hala mtengezee babako pudding, manake ndio aloagizia mwenyewe. Ukimaliza utie kwenye freezer ili ipate baridi na haraka. Sawa? Sawa. Basi acha kaitengeneze sasa hivi. Right away. Ah, sasa hizi. Ah, salama tu. Nasubiri simu kutoka saa zile mpaka saa hizi jioni shaingia. Mbona hukunipigia? Nisikwambie dadangu. Nimempigia huyu mwanamke na akaniambia kuwa atanitumia, lakini mpaka saa hii bado hajanitumia pesa yote. Sikukwambia mimi. Twende utafute vibarua, tupate cha kukila leo. Ungekuwa nakusikiza leo fikiri tungefanyaje? Huyu mwanamke leo ameniboya, ni si kawaida yake huyu mama. Ah, basi twende tukapike na kuja na tamata hizi na samaki. Naona message. Ah. Halo. Halo mama, nimepata. Na baada hiyo basi jaribu nisipoke. Na wasikia wewe aje. Sawa. Na kumbe pesa zimeingia. Wacha leo twende tukajitreat, twende kwa kuku, twende tule vizuri. Kwani mbona nini hapa? Hiyo pesa itakasuru. Leo ushanunua samaki na tamasa, twende tupike sima na samaki. Samaki kwa ugali, samaki kwa ugali. Tumekuku naye bana. Hizo pesa pia kesho usiku zitafaa. Yaani alafu zikipotea huko ndani. Siwezi kupika. Huu mada ni chori, mimi namjua huu mada. Zishatuma, zishatuma. Twende tukapike. Soma naye zamani hizo, sasa juzi nikakutana naye. Nilipokutana naye alikoko vibaya hoi, akanielezea shida zake zote za afera na za dunia. Nikamwambia watu kusaidiana hakuna neno, mimi nitakusaidia. Ushaelewa? Sasa inkuwa ni hero utafikiri uandae na senti ya kumisi. Siwezi kukupa na mali. Niache tumpe bwana atakusumbua huyu. Huyu ni rafiki yangu, niache mwenye tunafanya. Tena wewe ni mume wangu, kwa nini ukiende itakuwa kero kwako? Wewe acha mimi nikamalizana na yeye. Sisi ndio waambia nitakafanya hivi dogo, eh? Close family and friends only. Sasa hivi mambo tena kwa nika watu wote budget yote na mimi sina pesa nitakwaje. Sisi ni kwenda bado tunakafanya. Ah? Well, on a positive note. Wazazi wangu wanataka tuame hapa. Tunapanga mambo yake. Mimi sijui what to take. Mama zetu ndio good idea, maana yake hapa kuna shida. At least pesa tushike kama bila mwingine. I hope you know it much better than this. Definitely. Wow. Love you. So, follow. Thank you.
Yani kumwatarajia anahitaji sort vipi within a week? Ha? Are you being serious? Nafikiri hayo mengine tutaongea na ofisi. Yani mimi nimeleta barua na nilifika kwako. Na nikabidhi. Kazi yangu imeishia hapa. Shut your mouth.
mtu ambaye uko na familia, kwa sababu inakupatia privacy yako wewe na mama. I think this is a good, huh? Well, my wife is expecting very soon. Sasa wadondo wa mchele mama. Hata uko kiolewa itakuwaje? Hebu niambie, utakaa kweli kwa mumeo mimi mama? Ah mama, nilikuwa nakungojea ufike kwanza sababu nilikuwa sijui kama utakuja leo ama kesho. Sasa nikasema, ngoja ufike kwanza afu ndo tuanze kupika. Lakini uko tokako kakangu na huyo shetani wako hawajambo. Hawajambo. Ila safari hii sikushukia huko kwake, Nimelala kwa mjomba wako. Huyo kakako na mkewe nimeonana nao ofisini kwake. Ofisini? Yaani vipi mwanamke alikuwa ofisini? Yaani ankosa adabu mpaka yamfuata kakangu ofisini. Kisa? Ah, ni ile mimba nafikiria tu. Wajua imeshakuwa kubwa sasa. Hata hivi karibuni nitaitwa nyanya, nitapata mjukuu. Mwenyezi Mungu ampe salama huyo mkaza mwanangu, azae salama wasalimini. Lakini huyo kakako, mbona yuko mashakani? Eh? Eh. Manake huyu mwanamke ana njama mbaya sana. Kwa nini ma? Ah, hata hivi ni unionavyo. Nimetoka moja kwa moja huko kwa mzee nani Mwachupa. Akaenda akanambia atanipa dawa ili akumzima huyu mwanamke. Nyota yake iteremshwe chini. Kwa nini unasema hivyo mama? Awe hana hata sauti. Wewe fikiria mimi ninatoka huko nyumbani huko mjini. Kakako atakamjengea nyumba Maya huko kwao. Yeah. Yashakuwa hivyo. Nilikwambia huyo mwanamke si mtu mzuri. Mkaniona mimi ni mbaya. Hivi? Ah. Hiyo nini? Lakini yote hayo yatakwisha. Mzee Machupa ananiambia atafanya mbinu zake. Nyota yake itateremshwa huyu mtoto wa kiki. Atakuwa kana bubu pale nyumbani. Eh? Yote haya tutayamaliza. Lakini hata hivyo ma jua mpaka ambiwe kweli. Atakaje na mwanamke yeye mzidi akili? Eh? Mimi nakwambia ama huyo mtoto akizaliwa nataka nimwangalie vizuri, eh? Kama atakuwa mweupe kama kakangu ama atakuwa mweusi. Na kama atakuwa si wa kakangu, mimi nitamtoa nje yule mwanamke. Na mtaamini. Lile, usiwe na dhamira mbaya kama hiyo. Tafadhali. Wewe acha mtoto azaliwe. Kisha ukweli utabainika. Maana kidaima dawa masiku zote palipo na ukweli urongo hujitenga. Ma, mimi nataka wakati huu mimi ndio nitakuwa mjini. Nipatie hizo dawa na maagizo yake, eh? Niyapeleke mimi huko nyumbani kwa juu. Lakini Lilian, sije ukaenda ukayavuruga hayo mambo, eh? Maana kinakujua wewe na hizo hamaki zako. Una hamaki sana mama. Mimi nakwambia akatumaya atanijua, atanitambua. Ah, sawa. Maliza maliza ukabandike hicho chakula haraka. Maana kijioni jua hilo nataka kuteremka. Sawa mama. Mama atanitambua. Tutamuona kule mbele. Haya.
Naona uko na kazi kweli. Sema. Kwa naona twende tukachote maji kwanza. Maana huwa yana shida. Oh. Haya, sawa sawa basi. Acha nikachukue ndoo basi. Kachukue ndoo tu. Mtoto mrembo kama huyo. Ha? Sina amenifanya niwe mchangamfu kweli. Yaani sitaki aende kabisa yani. Ah, chochote chotaka huyo mimi nampa kabisa. Yaani amenifanya mpaka sasa nataka kuoa. Tuangalia sana. Sijui kama mfahamu. Ah, simjui labda wewe. Ye yu akamtwa mjini. Mimi marafiki zangu wote ni hamnazo. Mimi simjui. Jamani. Mimi naona vitu vyangu ama nini? Sio ni msichana ule wa Harun, sijui alisemekana amepotea. Alikuwa anaitwa nani vile? Hariri. Sasa yafanya nini huku? Na yule si ni yule msichana ambaye yule alimleta nyumbani akasema na mimba ya Joe. Na kitu kinaendelea. Acha niwafuate nijue anaenda wapi. Wow. This is lovely. Wow. As you can see, the house is fully furnished. Kama ukupenda hivi viti, mingine tunaweza kuviondoa, ukaweka vingine unavyovipenda. No. I like the furniture. In fact, I like everything in this house. You know, the curtains, the dining place, the wall units. It's lovely. Awesome. Ndio maana nitakuhakikishia kwa utazipenda. Wajua ile siku ulipokuja ofisini, ukaniambia nyumba unayoitaka na budget yako. Nilijua hii bila shaka utaipenda. You got it. Nimefurahia kila kitu. Okay. Yeah. Hope wife wako ataipenda pia. I know she will. Guaranteed. I know. Wow. This is nice. Mambo na bank transaction. Start ya bankers wetu. Oh, the credit reference. Yeah. I hope credit reference yako iko clean. The good thing is kwamba sijawahi chukua mkopo before. This will be my first. So I hope there'll be no issues. Yeah.
Metumana na hawa watu wangu huku wakamtoe mwanayo hapo alipotiwa hapo, lakini wakenda wakija rudi mikono mitupu. Nawambia mbona ni hivi, tuna nini? Zikanipanda bwana, lakini kisha nikagundua kwamba huyu mwanamke hata pana mkono wa mtu ambaye akishirikiana naye. Nilipojua hayo basi zikanipanda bwana, nikapambana nao. Hawaniwezi, hawaniwezi. Kazi mama shaimaliza kabisa. Sasa kilichobaki onena hii nyembamba nyembamba atatia kwenye chai. Shona akipika chai sio atafanya mwenye utatia kwenye chai ino ya kufukiza usiku usiku. Hino pia ni usiku, wale jamaa kiingia ndani hao huyu wavizia wapuliza hivi. Ni kweli, lakini mbona hii kazi naiona ngumu? Nitaiweza kweli mimi? Ama adui atakuwa yuko pale? Wewe kumbe adui hatakuwapo. Adui tutamsafirisha, tutampata pale ondoke. Utafanya kazi zako kwa siku tatu makini kabisa. Akija kutoka huko atokako, akija tuna mambo yamebadilika kabisa. Usiwe na wasiwasi, usiogope. Huyu tushamaliza na ukenda huko kumkuta adui bado yuko, njoo niambie, nichukue hivi vifaa hivi, uganga nikochuku lile mbaya. Asante, wacha tuombe Mungu. Lakini usifanye wasiwasi, usifanye uoga. Huyu mtu nguvu zake tutazimaliza. Ujichupa machupa.
Wewe ndio mgeni utakatupate baraka zako bwana. Ah, ya sasa. Ah, alfatia. Leo na kesho mwanangu. Na pia tutapata mali utaweza kulima kwa maboga yako au mifugo yako. Waonaje mwanangu? Ah, mama anasema kichi kwenye mimi nimekipenda. Ni kikubwa na kiko barabarani vile vile ambapo ulikuwa unaachama kwa barabarani kabisa. Sasa basi hapa kilichobaki ni nimpigie Josi nimwambie kiwanja nishapata. Aje akilipie mara moja maana sitaki abadilishe mawazo yake. Ndio, naona. Ungeacha mpango na mwenye kiwanja mwanzo, alafu ndio ukampigia baadaye. Baada ya kushajua bei hiyo hapo atafanya ngapi, alafu ndio mpigie pamoja ujue hesabu yote kamili. Maana kwa siku jinga sasa mwanangu. Tujenga tena. Ni kama kuendeleza au kuja kutanguliza zile ala ndogo kwa minajili ya Wallahi alfu mara. Hai. Yang amana. Ya. Hai. Asante na mimi kabisa ndio. Hai. Yo yo. Sina na harusi yetu jamani. Hisabu bwana. Bwana kusumala hisabu hisabu. Bwana mimi na yeye tutoka mbali bwana. Kwanza kuko hivi alhamdulillah. Wewe uko kwa mimi neno kati huo. Basi tutakuwa ni hatari na mna hivyo. Zosha bwana hizo ndio hisabu za. Usawa. Ha, nafikiri kitu kitakachofuata sasa baada. Naona hapo siku hapo kwa siku. Naona ni nyinyi. Haruna mtaka mke hata hivi sasa. Lakini ujumbe huu tulipopeleka nyumbani wajua tena jamaa watu walipokaa kikao ikabidi tufute hatua. Sasa harusi inshallah tutafanya wiki ya kwanza ya mwezi utakaokuja. Sasa
niambia dadamu. Una lolote la kwani mtoa msikitini? Eh? Hawali tutaoa msikitini akija atakuwa mkewe. Basi sasa mkuje mkitoa kwa nyumbani kwa tamkile kwa kwa. Inshallah. Kiongo. Mambo na tuwaje. Ujeni ndo hao tena ba. Ah, leteni chakula. Ndio atakuwa mkweo. Sawa. Ndio aitwa Ikbal. Sawa. Na huyu ni yangu baba Sadiki. Kama ushamsikia hapo na kimtaja Sadiki, ndio huyu. Atakupeleka kwake inshallah. Na yule ni mamake mdogo Harun. Na hizi ndio wazenyu za siku mbili tatu na kipande hizi. Mimi ndo maana nakwambia sitaki kukalia masikio. Kwa sababu ujo ana tabia ya kuwa dharura ikitokezea kwao pumu juu hivi yashughulika. Ngoja mimi nimwambie shida zangu. Sababu baada ya sababu. Ape ana sababu akipeana sababu. Sasa hii sitaki kumpatia nafasi mama. Sitaki kulalia masikio kabisa. Nitaka nimwambie kiwanja nishakipata aje akilipie anze kunijenga. Maana nikisema nazubaa hapa, mimi ndo natonekana mpumbavu. Keli mwanangu, akili. Tia akili mwanangu. Maana kusikutia akili. Ndio atakuchezea mwanangu. Ndio atakuchezea sana na wao watakuwa watakuchezea. Kwa hivyo tia akili mwanangu, ni uhakikishe ankunulia hii plot na nikujengea. Ah, ndio hivyo. Naona ukukalia vibaya. Hawatanizoea. Sawa basi mwanangu. Sasa hiyo mtu utampata vipi? Utatumana? Utatumana? Utatumana. Una shida gani? Yaani wewe wanikera na ile hali kuna pesa. Sisi tunakwambia tuna shughuli hivi sasa. Ha? Ati nini? Polisi unipeleke mimi? Oh my God. Oh my God. Waona jinsi ulivyofanya haribu. Basi mimi nimejua. Jinga kabisa wewe. Hataki tena kukuzoa. Zaino kuweza kwa mkali hivyo. Sa yingine ikibidi. Haso mtu wakicheza na familia yao. Zaida nili kuambie. Kwa mbili. Kwa mbili. Kwa mbili. Kwa mbili. Sikia. Sasa Harun alipata kuleta Kiislamu. Kwenye hini. Lakini alhamdulillah. Lata. Sasa. Sikati sana kwa hivyo sayako. Na kutarajia kama. Mkaza mwanae wapendana hivi. Alikuwa mazungumzo nini masaa yote? Hata hatukuwa na marehemu. Nilikuwa najaribu kukumbuka Saida jinsi ya mwanamke anapotaka na yeye. Kuvumiliana na kadhalika. Ili ndoa yao iwe mazuri. Maslahi ya hiyo hapo. Wewe nashukuru kwa ushauri wako pia. Njema. Sasa tuende tukamalize hivi. Mimi jamani naomba famu. Namjua yule kwa Hariri. Je, kama kuna kweli ndani ya maneno yule mwanamke? Wenda kachi akaje kutoka lakini. Si vibaya, lakini mimi nianza kuona hisia juu yake na kuepo kwake hapa.
umenipa matumaini sana maisha. Mama, mbona mzee wako haji? Ama ujumbe hakuupata? Mwanangu mtuma yule yuaje. Au ni mtoto wake? Naye mtoto wake. Hawezi shuka chini ya sita na nusu kabisa yani. Hapo mzee ndio hapo mwisho kabisa mage. Napata maalizi. Acha sisi tutakaa tutaamua alafu. Tutapata majibu. Sawa? Mwambie ndakuja. Ah, sawa. Sasa ni washa. Sawa. Asante. Ah, ndio. Lakini mimi nasema kweli sita na nusu simba. Kionje chenye umekiona. Kiko barabarani vizuri pale. Sasa nitaongea na Joe nimsikize alafu nitaondoka. Nitakuja kwambia ni vipi alafu utaongea na huyo mzee. Mwanangu, mwanangu mke ni nyumba. Ukazania kununulia hiki kiwanja. Hata usizubai kabisa. Sikia mwanangu. Ukazania. Yaza kule msana amenifananisha ama amenijua kweli. Haliri. Umuta nani? Haliri unikumbuki. We, samahani lakini. Hivi wewe umfahamu? Eh, namjua yule aitwa Hariri. Mimi siitwi Hariri. Jamani Hariri, unikumbuki mimi? Haitu hivyo. Watu ni wawili wawili. Samahani basi nimekufananisha pole. Ah, mimi naitwa Mai, nimetokea mjini. Na niko na rafiki yangu yafanana kama huyu. Hivi hivi ndio maana. Acha mimi nita nani? Hariri. Mimi naitwa Hariri. Yeshuri. Mama,
Haruna. Saida mwanangu, hayo yetu mimi na wewe, mimi mwenyewe najitolea ndo nitakayofanya. Sawa basi, haina shida. Sawa. Haya, sawa basi. Haya, nikupe salamu. Haya, sawa, bye. Nakuexpect anytime. Unsikia mama? Ehe. Hakikisha usizichanganye hizi dawa. Sawa mama? Sawa. Lakini ma, mbona mamuogopa hivi huyu Maya? Unajua mimi simuogopi. Eh? Hivi sasa amejua njama zake za kumdanganya kakangu zimejulikana. Lakini ndio hii atakoma. Sikiza Lilian. Ngoja nikupe ushauri mwanangu. Umesikia mama? Usiwe na tabia hii ya kugombanisha watu wawili waliopendana. Hata kama ni ndugu yako. Sio tabia njema ya kuagumanisha. Sawa mama. Manake nyumba zina mambo mengi. Ina siri. Na uwezi kujua hawa wawili maelewano yao ni yapi. Hata wewe kama ukishaolewa, si wajibu wetu sisi kuwaingilia. Si sawa hata kidogo. Haya mama. Acha nikajitayarishe basi niende. Na wewe ukienda huko mjini, ukae siku tatu ya nne uje hapa. Usiende ukamea huko. Sawa? Sawa mama. Lakini siwajua mtu yajua alipotoka, ha? Aenda kwa kujua. Kwa hivyo mama, mimi na yeye tutawasiliana. Sawa? Ni sawa. Lakini ngoja nimpigie kakako simu, nimwambie kwamba wewe wenda huko. Sawa? Shabe. Wajua nimetoka sasa. Akaniambia lazima tuandike listi yetu mwanangu. Na mimi mwanangu mbele ama nini? Mama hilo unafanya hata na kuendelea vitu kwa kwani kama zawadi. Sasa angalia andika yesu bora 15. Chandika. Chandika. Andika perfume chupa 10. Pamoja na lotion zake na udi. Sasa mama vitu vyote hivi. Bora 15. Hizi chupa 10 zote za nini? Shida yako iko wapi? Umependaje basi usichana kama tumeradike hivi? Habari na kujiita shamba.
Ma! Ebu jaribu tena, najua simu zingine utadhani network kwa simu nyingi huko. Haingii. Niko nitakumwambia kuhusu bei ya plot. Nampigia simu pati, sasa sijui itakuwaje. Kwa nasubiri, nipigie tena uangalie kama iko sawa. Sasa basi kifika jioni kama sijampata itabidi nirudi mjini. Ndio niende nikaelewane na yeye nijue ni kwa sababu mimi ashanichanganya. Niko fanya nini? Mimi nilikuwa nafunga wale mbuzi wangu pale nilikuwa nimefunga na funga. Kwa hivyo mimi narudi. Unajua kwamba mimi kaje kushafika leo. Ando. Na hey, best man sasa. Mimi nilikuwa na problem yangu. Saida is the most important thing in my life. In fact, in our family. Ziyo importance yake ni hapa. Unsahau juzi hapa kwa kuna mafarakano. Hatusikizani, hatuelewani. Wao wamekubali kuoana, ndio maelewano yameingia hapa kwenye familia yetu. Vipi lakini Shadia wewe? Hebu andika hivi vitu. Andika, ushaandika udi wa kujifikiza. Mimi tena, kwenye hizo chupa sio za marashi. Andika viatu vya sita. Andika Anja, una nini lakini wewe? Yaani ni kuambia mara ngapi kuwa mimi na wewe tumemaliza? Na hilo wewe walijua kuwa tumemaliza. Sitaki kusumbuliwa. Tumefika wapi? Andika na soa. Andika na night dress. Sipa hivi saba. Wee Anji una nini lakini? Mbona kunitafashi? Yani mimi nikuambie mara. Okay sawa, mimi nina mtu nazungumza naye maneno muhimu. Nikimaliza nitakupigia. Tena nitakupigia mimi, usijaribu kunipigia. Mbavu. Kwani mama nina mambo ya tuingia kitu. Yaani hii dunia sijui ikoje. Mtu ajaribu kumsaidia ankuwa yua kugandama kama ambaye yua kudai. Ama kweli, tenda wema wende zako, usingoje shukrani. Sasa mbona ya kusumbua hivi? Kama hujamalizana na yeye. Yaani mimi amenifika hapa. Bado hivi ni mteme. Yaani tulikaa tukaelewana vizuri kuwa nije nitafute plot.
nikishaipata nimwambie tujenge. Plot nishapata. Nampigia simu ndo nimuelezee. Sasa sijui ni network kama ameniblock makusudi maki yule mwanamume mimi simuelewi. Usiseme hivyo. Mwache mtakapo hapo mtakapokutana atakuelezea kwa nini kwa kuelezea. Sababu gani hizo mama? Mimi kutoka nimekuja hapa Joe hajanipigia simu kuniuliza kama nilifika salama ama naendelea vipi. Ni sababu gani? Mimi najua hivi anapofanya ananitoa mimi njiani ndio aconcentrate na hiyo miradi yuko kwao ndio asijenge hapa. Ndio kwao atajenga, akijenga kwao atakuja kujenga nini hapa? Ha? Atakuelezea kila kitu hapo mtakapokutana na utamuelewa vizuri. Kwa nini alikuwa hajisikii? Hapo hapo. Mami nampatia mpaka jioni. Kama si jioni sijampata kwa simu kesho narudi mjini. Na safari atajua kweli mimi si mtu wa kuchezea. Ni achague moja, kusonga ama kunyoa. Nani? Niambie. Poa. Inaonekana hii story ya Rusi imekustress sana bro. Hata sivyo. Mbele napanga a what to do list. Unajua lazima kile kitu kwa ratiba. Usipofanya hivyo kuna mambo fulani utasahau. Anyway, now that you're here. Naona vizuri tuongee kuhusu mavazi so that tujue whether to import from Dubai or we just buy local. Mbona wacheka tena? Harun, kaka onekana umejaa, una hela, yani shopping Dubai. Niambie basi honeymoon itakuwa wapi? France ama Mexico? Anyway, maswala ya hela, nategemea family na mchango wa friends. Unajua hali yangu kwa sasa vile ilivyo. Hata hivyo, nimeongea na mzee. Akaniambia kama kuna tatizo lolote nimueleze budget yangu kwambia nitamjibu. So itakuwa vema tukidecide mapema ndio nipate feedback. Yenyewe. Lakini usitie wasiwasi. Unajua ukweli ni kwa nini mavazi yetu hayajua. Kawaida bwana harusi kuvaa kanzu na kilemba tu. Alafu sasa bibi harusi yeye ndo ana kazi hizo shida zingine zote. Stories za suti bwana kwa bwana harusi wakati mambo yameendelea labda unafuata bibi harusi. Kosa ndo unavalia suti unang'ara. Okay, ni sawa. Hata hivyo tulisaidwa tupate hela kwa kama tutaweza. Haina tatizo. Ifaki kwa nafikiria nikavuu shopping local. So unajua kuangalia kile tunaweza pata kile ambacho kama tutakosa tutaingia kwa mfumo wa usafiri. Sawa, okay. Yote hujanipigia simu kujinijulia hali. Ha? Mbona ndio utakuwa na madharau kiasi hichi lakini? Hello? Hello? Amenikatia simu mama waona?
Ora, jua amenikatia simu na mimi nikikwambia na madharau usiangalie Sasha nikatia simu. Ni haki. Sikiza Maya. Wewe pia unatabia mbaya wewe Maya. Mwezi anaanza kuzungumza naye kwa simu, anaanza kusomea. Ni tabia gani hiyo uliyokuwa nayo mwanangu? Jirekebishe tabia hiyo, si tabia nzuri. Ni tabia gani uliyokuwa nayo? Ndio maana mkakosoa wao wasichana wadogo mbali. Hiyo tabia mimi siipendi kabisa Maya, tena waniudhi kabisa. Mama umjui mjo, naishi naye mimi. Ndio maana wasema hivyo umjui. Ah, rekebisha tabia yako. Basi mama pole. Nisamee. Ma. Nembeleze. Pole ya, mama basi pole. Nisamee. Alafu ulikuwa nafikiria, wacha kesho mimi niende huko mjini nikajulie hiyo hali iliyoko. Kwa sababu mimi nishachanganyikiwa, sielewi kinachoendelea. Lakini sipo utakuja na mimi ma. Utafanya nini mjini? Ah, ma si utakutembea. Ama. Ni Mombasa ni siku za kitambo na kuogopa. Na kuogopa siku hizi. Kwa mtu wa kijijini siku hizi mwanangu. Twende. Sasa, labda nikamwambia mjombako, nimwachie hili boma. Atakubali ma bwana. Sawa. Basi acha nikakutane naye. Atakubali sakuja. Atakikubali, atakubali. Ufanye kazi gani? Sisi mbona sasa? Tuonane.
tupambane mimi na wewe ni kupeleke ukaangalie pengine hata kama rekebisho kidogo kidogo tufanye na mapema mwanangu. Kazi kwako. Okay. Okay, thank you. Asante. Nazungumza na Harun mwanayo, namuuliza mitafikiri yake ya kusi. Ya endelea, aje. Aje na wewe, upande wako wa mbili harusi. Mimi pia shwari. Nimezungumza na Saida na hata sina wasiwasi. Tuko sawa kabisa. Ila wasiwasi wangu ni mwanangu. Kuhusu ile masuala ya nyumba na kumrudisha kazini Harun. Vipi? Hayo ndo tuko tukiongea. Masala ya nyumba tushaagana, nitampeleka kaiangalie mwenyewe, ana mahali padogo padogo pata kurekebishwa nimrekebishie. Na kama ni kazi, Yasmin kazi ni yake, alifungati kwanza. Kweli, hata mimi pia nimezungumza na Saida. Nikamwambia hii habari ya mtoto wa kike unaolewa, hati yo, mpaka nitoke honeymoon, mpaka sijui ile life kidogo ndio mzae. Mimi na babako tushafisha kuitwa babu na bibi afanye hana hala kutawanyika. Sasa nishakuelewa. Wataka kuniletea fujo hapa wewe. Simu yaita mbona ushiki? Nani wewe nakusumbua? Hebu nipe bibi simu. Niwache iite kitu cha mapenzi. Ndio nini? What is going on? Mbona wewe unakuwa wasiwasi sasa? Mimi nikwambia kama ni masala ya pesa, mtu yuko kudai. Niambie tu mlipe. Awache huko kusumbua. Mimi singekwambia. Hakuna mtu anayemdai. Huyu ni mtu mume wangu nilijaribu kumsaidia. Nilimsaidia vya kutosha. Hivi sasa mimi siwezi tena kumsaidia. Na yeye hanielewi. Sasa ikitaki kushika hii simu. Sasa kama sigeni mke wangu, shika simu mwambie tu bwana unataka kumsaidia. Asimpoteze. Kama uwezi nipa mimi hiyo kazi bwana. Nimwambie na atakusumbua tena huko. Let's do it. No. Mume wangu siwezi. Kwa sababu wewe nakujua tabia zako. Hili jambo waweza kunifanya kubwa ikawa kutukanana, kutishana maisha. No. Mimi hii ni jukumu langu. Kwa hivyo niache mwenyewe nitamaliza. Trust me my husband. Basi maliza. Sasa hivi, sio kesho.
Hakuna masala kusumbua na kusumbua hapa saa zote. Mpigi. Halo. We Anji, mimi nimekuambia sitaki kusumbuliwa. Usikii. Kila nikikwambia usikii, kwa nini kunistress mimi, eh? Usiniharibie maisha yangu, wasikia? Sitaki. Kutoka mfanywa nini? Furahisha sana Anji, lakini kama hutawahi tena kunisumbua basi mimi nitashukuru na hatutakosana. Ati nini Anji? Polisi Anji, Anji, I'm finished. Nini Yasmin? Nini mke wangu? Kuna nini Yasmin? Ma. Yasmin, mimi nasikia masala ya polisi. Polisi, ah, Yasmin, what is wrong? Tell me, kuna nini? Yes, kuna nini mbona ulia? Hadi sijui najisikia vipi chochote. Nasikia kama kuna mtu ananipiga kwenye akili. Alafu anapotea. Msichana mwenye shida kiniuliza kama najua kuogelea. Amenishangaza. Unajua nilikuwa nafikiri yeye anaanza kushikwa na kichaa. Wewe unasema? Ah, pole. Wacha niende nikamalizie kufua alafu nitakuja kuangalia baadaye. Unafanya shopping?
Aruno kuma masikii vizuri ni mgonjwa. Jana alikuwa anaongea na simu bahati mbaya tu akaanguka akashtuka tu sijui nini kilitokea. Na nini kilifanya akaanguka? Mimi sijui nakwambia alipigwa tu simu sisi tukashangaa mshtuka akaanguka. Nini? Mmempeleka hospitali? Ah bado yuko hapa hapa nyumbani. Okay, fine. I'm on my way. Aru nini mbona sikuelewi? Wananiambia ati mama ameanguka. What? What I mean nene nikamwona sawa. Okay, sawa. Rekisha. Sio ni mbona? Wewe back in case of anything mimi nitakujulisha. Yes, safada mjulishe. Umeniita Harun? Subiri yeye amke nione ameamka ili niweze kupeleka hospitali. Lakini wewe unapiga simu jana kwa kaka. Hayo ndio maswali mwanangu najiuliza mpaka sasa. Sipati jawabu. Huyo masaa kadhaa jana. Mimi naona twende hospitali. Shauri wangu daktari atafanyia thorough check up. Daktari atueleza. I promise. Nitakapozidiwa nitakwambia.
Shadia, hebu nitengeze juisa fresh. Kama hakuna, tolee matunda unitengeze. Sitaki chai kabisa. Sawa. Fresh juisa. Sawa. Mama, usiwe na wasiwasi. Please, I'll be okay. Trust me, I'm okay. If you say so, na wasiwasi. Hariri! Ama nuko kumaanisha? Pastor, namhitaji huyu. Huyu ni Hariri huyu. Amepotea sana. Ah, wewe ni vijana bwana. Sasa nyinyi wiki ijayo nitapitia hapa na nitawatafuta. Acheni niwapatie hiyo mwende mkajisiri kidogo. Haya mwana wakati mwema. Hariri amepotea mjini sana. Na mimi nimefurahi kumuona kwa sababu kule mjini watu wengi wanajua kwamba amekufa. Kumbe yuko hai. Ah. Mungu ni mkubwa kweli. Haya maombi naomba Mungu ameyajibu. Naam. Huyu amepitia mambo mengi sana. Kweli? Huyu Hakuna shida. Furaha yangu ni kwamba amepatikana na yuko hai. Sorry ni ndogo lakini nataka kuifanya ndefu. Listen to me my husband. Mimi hivi sasa tu nipo sina nguvu za kutoka lakini nikipata nguvu za kutoka I promise you nitadili na hizi story na hutawahi zisikia tena. Tutamalizana nazo kabisa. Sawa. Sasa basi mbona unanificha? Niambie tu huyo mtu ni fulani. Nijue adui ya mke wangu. Hebu niambie nani? Siwezi kukwambia kwa sababu mume wangu anakujua. Wewe lino lako dogo huwa wanifanya kubwa. Hapo utajipiga kifua, utafute vita ili kupelekana mbele, kupelekana. No. Please, no. Afadhali nifungo mimi, maanake ukajiingiza kwenye hii story nakukuta. Nadia. Naam. Hebu angalia mlango, kuna mtu wa mwisho. Arun. Mwanangu ni mtu tusiyemjua. Mamako jana alinipa simu, amejibishana na mtu. Basi hali imekuwa kama hivyo unavyoona.